lakini tumekuja na enough ways ya kuonyesha create opportunities katika constituency yetu ya Miasi East. Ndio umeona upande wa kilimo ndio hii tunafanya mwenye umeona ya kwamba mpande mahindi, mpande maragwe, mpande mchele, mpande na makademia hapa, mpande avocado, mpande maembe. Hiyo yote tunataka tufanye. Ndio umeona pia nimekuja na initiative ya saa hii tunataka kupatiana checks za mambo zetu ya Uwezo Fund. Ndio tumesema ya kwamba pia wewe ukiwa hapo make sure umejoin kwa groups ili ya kwamba opportunities zikitoka kama hizi mnakuja na business idea, mna apply hiyo Uwezo Fund, mnapata pesa, mnaanzisha biashara. Na kama wewe pia uko hapa na unajua ulichukua pesa hiyo Uwezo Fund, usikwamili hiyo pesa, fanya biashara, utakuja unaleta unalipa, unajiongezea, wanakuongezea ingine. Hiyo ndio utakuwa una expand. Utaenda mpaka hata ukope milioni hata moja. Na pia wewe ukiwa hapa, usingoje pia mimi niende nikutafutie kazi ya sugar. Muulile shembola. Saa hii mimi nilingangana, sasa saa hii nilisimamisha huko siasa. Siasa mtu aisikia kwa ya sugar. Hiyo niliambia sasa mwanasiasa enda kwa uwanja upigie kwa kelele. Lakini huko usikanyaga huko. Ni wananchi pekao ndio wataenda huko kutafuta kazi na kwenda kutafuta permit ya kwenda kukatiwa miwa. Na kama ukiwa na miwa pia nimeambia wale watu wetu wa vijana wetu wako hapa kila ward iko na representative. Uzuai toa shilingi moja ati ndio kuja kukatie. Huyo mtu akikuuliza nipigie mimi simu ama kuja hapa kwa CDF tuambie wewe ni nani ili ya kwamba ukatie miwa bila kukutoa ongo yoyote.